Maadhimisho ya siku ya mazingira duniani yamefanyika leo Alhamisi katika uwanja wa Karisa Maitha mjini Kilifi, kaunti ya Kilifi. Akizungumza katika hafla hii, naibu gavana kaunti ya Kilifi Flora Chibule amewahimiza wakazi wa kaunti ya Kilifi kuwa katika mstari wa mbele kukabiliana na uchafuzi wa mazingira. Chibule pia amesema hamasa zinapaswa kutolewa kwa wanafunzi kutunza mazingira na kusisitiza usafi wa mazingira ili kuzuia mkurupuko wa magonjwa. We must make sure we continue with awareness, education. We educate our children, we educate ourselves, we create our awareness all around us, and we use best practices. Mazingira masafi yanatusaidia sana kushinda magonjwa yale mengine ambayo yanaletwa na uchafu wa mazingira. Kwa hivyo tukianza hapo, hakika mazingira yetu tukihakikisha yawe masafi, tutapunguza magonjwa, tutapunguza hali zote zile ambazo zinaleta uchafu. Mbu wanaoleta kikungunya, wanaoleta dengue fever, wanaoleta malaria. Vile Chibule amesema watalii wamekuwa kizuru kaunti ya Kilifi kutokana na mazingira safi na kushinikiza uchakataji wa chupa za plastiki. Tumeona ya kwamba ndani ya Kilifi County tumeweza kuwa na wageni wengi wanaoingia ndani ya Kilifi. Na kama kuna jambo moja ambalo huwa hawakosi kulisema, huwa lazima waseme wow, Kilifi is indeed a clean town. Hafla hii ambayo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali pamoja na wadau wa mazingira wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Kilifi kutenga kipande cha ardhi ambacho kitatumika kwa utupaji wa taka za plastiki. We are requesting the county government of Kilifi to at least gazette transfer stations and also places where we put our waste. I will use an example of Malindi. We don't have any land that has been gazetted, which is a transfer station or rather a dump site. So on this day, it's going to be very good news if we have those lands gazetted. So the Deputy Governor, we humbly request if you could talk to the Governor through the Department of Urban Planning and Lands so that we can have those stations gazetted. The reason is we have a lot of stakeholders who want to face those lands, who want to put up systems that can recycle, but due to lack of land, that cannot happen. I would like to urge all partners, all stakeholders to also invest more in the waste management stream, because taka tuko nazo kila siku na lazima kila siku tuzidhibiti kwa njia ambayo inafaa. So tunakaribisha wawekezaji zaidi ili waingie katika hii sekta ya kudhibiti taka kwa njia inayotakikana. Tungeshauri wananchi waachane na kutumia hizo makaratasi juu zinachafua mazingira, na tena wakishikwa watapelekwa kotini. Kama vile ambavyo umesikia kutoka kwa naibu gavana wa kaunti ya Kilifi ambaye ni Flora Chibule, pamoja na wadau mbalimbali katika masuala ya mazingira, wamehimiza kwamba wananchi sio tu wa kaunti ya Kilifi bali wananchi wote wakiwemo wanafunzi pia wahamasishwe kuhusiana na swala la uimarishaji wa mazingira, na pia kuwataka wananchi kuwa katika mstari wa mbele katika ukusanyaji wa taka za plastiki ili kuhakikisha kwamba pia tunadhibiti magonjwa mbalimbali kutokana na uchafuzi wa mazingira. Nikiripotia Coco FM kutoka uwanja huu wa Karisa Maitha mjini Kilifi, mimi ni Janet Mumbi. Coco FM, ladha ya Pwani.